kila soko ina mwendazimu yake. Na mwendazimu wengi wako kule Nairobi. Wengi mwendazimu wengi. Mtu anaamuka tu anasema nataka tubadilishe katiba ili rais, governor, deputy governor wakae kwa ofisi miaka 7. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo inawezekana kweli? We don't want Museveni in this Kenya. Hataki watu wanakaa kwa kiti kama Museveni. Article 1 of the constitution inasema sisi we hold the office on behalf of the people. Ni nyinyi wenye hii ofisi. Mmetupatia miaka 5, wacha ibakie miaka 5. We don't want Museveni in Kenya. Miaka 5 wewe urudi uchaguzi, ukishamaliza miaka ingine 5 wewe enda nyumbani ama tafuta kazi nyingine.